wapenzi watazamaji, kama mlivyoona mpambano wetu wa Feno Killer pamoja na Sado. Je, team Sado mpo na team Feno Killer mpo? Mshajionea mpambano ulipokuwa mkali. Hongereni sana team Feno Killer, mmetoka na ushindi mkubwa, na poleni sana ndugu zangu wa Sado. Sasa ndugu watazamaji, nataka niwapeleke timu katika mpambano. Mambo ni moto, yani hatupumui wala hatupumziki. Sasa hivi nawaletea Dikika pamoja na Bilali. Kwa kweli mambo ni moto sasa hivi, Agent Babo hautupumzishi. Sawa, mimi sina cha kusema zaidi, nataka na mimi niende nikaangalie